Karibu katika channel ya Bangoda Sam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuingiza voucher kwa kutumia kamera ya simu yako. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video katika channel hii ya Bangoda Sam TV. Na jinsi ya kuingiza voucher kwa kutumia kamera, uta download app moja inayopatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo. Ukishaingia Play Store hapa, uta search hapo inaitwa voucher. Inaitwa voucher master. Utaandika hapo kisha uta search. Ukisha search hapo utafunguka hivi. Zitafunguka nyingi, ila wewe utachagua hii hapa. Hii nitaifungua kisha nikuoneshe muonekano wake. Inaonekana hivi kama unavyoiona hapa. Kwa vile mimi nisha download hapa, nitabonyeza open ni kuoneshe jinsi ya kuitumia. Kisha bonyeza open hapo, itafunguka hivi kama unavyoona. Hapa unaweza kawasha tochi kwa kubonyeza hapa au kaziba kama ni usiku. Nitaenda kukuonesha jinsi ya kuingiza voucher. Kama unavyoona hapo, hapa utabonyeza hapa tiki, utabonyeza hii tiki hapa. Kisha bonyeza hapo, itakuuliza unataka kuingiza kwenye mtandao gani. Mimi kwa vile hii ni voucher ya Airtel, nitabonyeza hapa Airtel. Kama unavyoona hii voucher ishatumika. Unaona kama unavyoona hapo iliandika samani voucher hii imekwisha kutumika, tafadhali wasiliana na Airtel huduma kwa wateja. Kama unavyoona hapo, kwa kutumia app hii unaweza ukaingiza voucher ya mtandao wote, na ni kwa simu yoyote ya smartphone kama ulivyoona hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asanteni sana.